Ni aje msupa. Poa sana. Mi wananiita Nyashinski ama Nyachio. Oh. Ninatoka hicho inaitwa Kags, unaitwa aje? Hiyo ni poa. Mi wananiitanga Fiesta. Fiesta ga. Eh, ama sesi. Sio fie fie. Hapana. Unachopo wapi? Nyachio. Unataka nyoshat. Fuck off. As you're talking to this lady, also tell her about your academic weaknesses, all right? Thank you.